actress, but he has just been declared winner. Perhaps if we could get a few statements from the people of his local area on the expectations of Mheshimiwa Kibali. Huyu ni kijana wetu, tulimkampenia na tumefurahi sana amepata hii kiti. Tunatumai ya kwamba atakuja na asaidie watu wake. Ni hayo tu, sina maoni mengine. Sina maoni. Well, back to your studio. The people have spoken.